Karibu ndugu mtazamaji wa Chapesa Media. Tanzania tumeweza kukutwa na msiba mzito. Aliyekuwa mwigizaji wa tasnia ya filamu kwa upande wa comedy ama uchekeshaji almaarufu kama Pembe, mtu ambaye alikuwa swaiba wa Senga, ameweza kufariki dunia siku hii ya leo kwa jina analofahamika kwa jina maarufu anajulikana kwa jina la Pembe. Pembe ana jumla ya watoto wanaocheza soka la mitaani. Ni wazi vipaji hivyo wamerithi kwake, kwani awali alikuwa akicheza soka hasa namba 7 na namba 11 kabla ya kuwa mwigizaji. Hata hivyo, kutokana na masihala yake aliyokuwa akifanya baada ya mechi aliyokuwa kuchezesha, watu waliweza kumshauri amie kwa upande wa uigizaji, achane na soka. Huo ndio ukawa mwanzo wa safari yake. Pembe ni jina ambalo linalozoeleka kwa mashabiki zake, lakini mwenyewe anadai aliyempa jina hilo ni marehemu Amri Athumani almaarufu King Majuto. Awali sikuwa naitwa Pembe, baada ya mzee wangu Majuto kuniona kazi yangu na kuniambia nibadili jina, ndio maana nakumbuka mpaka hii leo. Anasema kwa kuongeza, mzee Majuto ni kati ya wasanii wa kongwe walioweza kuacha alama hiyo kwa kuweza kumtunuku kumuita jina hilo la Pembe. Nyingi Pembe akiigiza humkosi na rungu lake. Hata hivyo, kama hujui tu, rungu hilo ni kati ya mawili alionunua mwaka 1995 kwa shilingi 600 mjini Kondoa mkoani Dodoma, akiwa na nia ya kuunga mkono sanaa ya uchongaji. Hata hivyo, anasimulia alijikuta akiendelea kulitumia kwenye sanaa kutokana na mashabiki zake. Pembe ameweza kufariki dunia siku hii ya leo Oktoba 20 ya mwaka 2024. Mwaka 1981 akiwa mfanyakazi wa shirika la maendeleo DDC, akikumbuka alipata shilingi 480, na hiyo ndio ilikuwa pesa yake kubwa ya kwanza kushika, kwani kipindi hiko hakuwa na fedha nyingi. Kwanza nilimnunulia mke wangu zawadi ya vitenge na nyingine nikatumia kwa matumizi muhimu ya hapa na pale. Hilo moja kati ya tamko ambalo alikuwa akilipenda kulisema, maarufu kwa jina la Pembe, kabla ya kifo kumkuta siku hii ya leo. Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mungu alitwaa, jina lake lihimidiwe. Pembe tutakukumbuka daima na milele.